tuwauzie chakula wateremshe bei ili tusevu pesa tusomeshe watoto wetu. Chakula kiko juu, pesa za kusevu kusomesha watoto hatuna. Waisome na mishahara wale vibarua wa chini waongezee. Tunataka na sisi tuende mbele kama watu. Kwa hivyo tunataka kusaidika. Budget ikisoma tunatarajia pesa nyingi zije huko mashinani. Kwa sababu ya sisi tunafanya biashara hizi ndogo ndogo ili tuweze kufaidika. Hivyo tunaomba ya kwamba pesa zote, tunaomba serikali iruhusu pesa zije mashinani. Ya tatu na kitu hii ni budget ya matajiri. Wanasoma wanaweka hii budget ili matajiri wagawane pesa. Wa Kenya waendelee kuumia na waweke ushuru mingi, wa Kenya waendelee kulia. Tunatakana hii tukue na revolution, ile mtu mwenye hayuko kwa serikalini ambaye hajui mambo ya ndani ili achukue hii serikali. Kweli tunaomba bajeti yenye masomo, tunaomba kwamba vijana tukumbukwe sana katika kutengewa pesa zetu, manake kusema la kweli kaunti yetu ya Lamu sidhani kama kuna vyetu wanga wote na tushawadinegani kama tushawai tushuhudia tukaipata kitu tukiwa na vijana kipewa. So tunaomba serikali kuu kwamba watukumbuke vijana hususan na wananchi wa Lamu kaunti, watutengee pesa ili nasi tupate kujiendeleza biashara, ili vijana wate kujiunga na magurupu mabaya ili vijana tufanye biashara. Yangu ni kwamba leo tutakuja ni mitangazo kama ni siku ya budget. Kwa hiyo tunatarajia budget hiyo at least na si upande huko kwa mashinani kwetu na hiyo hiyo itufaidike na sisi. Ili kwa njia yote moja au nyingine na sisi tujue faida ya nchi ama faida ya budget. Kwa hiyo na vitu tunatarajia kwa mkidisi kidogo at least zipunguzwe. Sio kwamba siku zote tutarajia kwamba budget inapandisha dosi gari leo hivi, na tunatarajia mara hii kidogo iwe reduce vitu vingi inshallah. Iwajibike kwanza, itupe miradi yetu ambapo ilikuwa tayari tunaitarajia, sio hii ya 20, ya 19 na ya 20. Tunataka 17, tunataka 18, tuonyeshe miradi yenu ni hii ambayo tayari imepitishwa na pesa hakuna kwenye account. Hiyo yetu ni budget ikisoma iwe imelenga mwananchi yule wa chini bila kulenga wafanyabiashara na wale ambao wanafanya biashara. Jana mimi nimeona kwa TV wanasema ushuru mwingi ambao umetolewa ni kwa wafanyabiashara wale ambao wanafanya large scale farming, large scale agriculture activities. Kwa hivyo kina mama mboga na hawa wako chini, bidhaa huwa zinakuwa ghali, na wao wakinunua kwa ghali na sisi wanunuzi pia tunapata kwa ghali. Kwa hivyo ombi letu tunaiambia serikali, wakati wakitengeneza budget wamfikirie yule mlalahoi huku chini. Wao wako na pesa nyingi juu kutumia, lakini sisi huku tunapata. Ni venye kwa upande wa ushuru na chakula hususa, wapunguze chakula ushuru. Ikiwa wataka kupandisha ushuru, wapandishe kwa vile bidhaa ambazo hazitumiki, is not common commodity kwa mwananchi, kama vitu kama bia, sigara na vitu vinginevyo, vikodozi za wanawake, vitu ambavyo havina umuhimu, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba si lazima binadamu atumie. Watusaidie wapunguze ushuru, otherwise mwananchi anaumia.